Fanya maamuzi. Usipofanya hivyo, nitafanya mapenzi na wewe kinguvu ili nimpatie uzao babu yako mzee. Ukitaka kujua mimi ni nani, endelea kufuatilia maisha ya Ubeti. Familia yako itakuja yote mifupa mitupu. Taura ni taura, ni taura ni ngongota nyeke. Ni taura ni taura mwili, ni taura ni... Alafu, haya mashamba nao nilenea mashamba ya kwako. Mashamba ya kwangu, pumbavu we. Kaza kuimba. Mimi mchawi. Ndio kwa nguvu hivyo. Mimi mchawi. Ruka, huku na ruka, ruka. Mimi mchawi. Sana. Mimi mchawi.
Na sidhani kama kuna yoyote anapendezewa na kitendo ambacho anakifanya Chifu Mbilu katika kijiji hichi. Pano. Ndiyo. Nakushemeza pano. Eba. Ino kabla ya kijo vinjo wasona tipu. Ema. Njime tene ni miyago njimbe kalimbe. Ei. Njimbe yae hey. Wangu. Taura ni taura, ni taura ni ngongota ni. Ni taura ni taura mwe, ni taura ni ngongota kwa riko nye. Nitaula ni ngongota nyera, nitaula. Nitaula, nitaula ni ngongota nyera, nitaula. Ni ngongota nyera, nitaula. Na kuchemeza panu? Sawa. Sakura kuyo uwe usaidi. Sawa kabisa. Umanangu Aneta, Msukuru, Sakura atoro kwa likoko. Manoni nga usawo, usawo wa uye. Kwenye wasano msukuru wangu. Sao. Abana barabaru bangu. Ile tawa adibe biyangu yun. Sawa. Wane nsiri ukutari mandu mwana mtu. Lakini. O mzee mchuma. Umuri wako ole ununawo uwe. Niyero kabisu sina wahi kipuri hata lisikulimo. Kinja imbega rasa uyu mdini numuhinja yura. Itawa liwa liyakuru yako. Nsida puli haji. Mami, ndu maano umubu umuambi iti hakija, imbegaro sinawasa umuene numayu uyo, itawa liwa liya kunyako. Haa, ujandarukana, mami umuene. Aneta? Mbe? Nisakuru torwe, kwa rikoko. Babu nijua menitia vitu vya msingi sana. Kumenda upumbavu loo nitia uo. Siwezi. Uwezi? Yaani nasema lazima utaolewa tu kwa likoko. Mimi lazima ujue mimi ni mchuma. Lazima utaolewa na utakuja tu hapa. Mzee mchuma. Hata yule mao ni ujo uru hata umuhindi wa khana harari. Ya yule hata uja na yutika. Yule kunyangu vene likamu. Mia. Ousi khaviraga na wasiwasi. Umani hiyo witora. Hei, kugaya singi kija siga huli aa. One na uga ngu. Wewe ni nani? Na kwa nini unanizuia? Hupasi kujua mimi ni nani. Ninachokwambia, achana na maisha ya ubinti. Hakika leo ni mkosi wa mbwa. Kukosa mifupa ya nyama katika sherehe yake ya chumbani. Nakuchukia sana. Ewe usiyejulikana. Ukitaka kujua mimi ni nani, endelea kufuatilia maisha ya ubinti. Familia yako itakuja yote mifupa yetu.
hili ndonga umekalia hili hili. Sasa utaona ambayo imekalia. Habari zenu viziwi. Wa mawazo na maarifa. Msiotambua kiangazi wala masika, jua wala mvua. Habari zetu ni nzuri, ila sijaelewa katika mazungumzo yako na maanisha nini. Mjinga hawezi kunielewa. Mwelevu amenielewa. Na siku zote msipende kuweka bongoni kama mvivu wa kufikiri. Hapa mkeni kifikra. Huu mchezo mnaocheza ni mchezo kucheza vikongwe. Mwigeni. Sio vijana wenye nguvu kama nyinyi. Kota kete hapa. Na msipende kuweka wake zenu punde wa shambani. Ingekuwa amri yangu, ingekula bakora nyinyi. Wewe Mwigeli, Mwigeli le? Usinitishe. Wewe mwanamke jifunze kauli wewe. Na una bahati asira nimeziacha nyumbani, ningekula nao wewe. Ah, wewe kota kete hapa kama. Hiyo pamoja ongeza asira. Wewe. Tupange upi. Ngoja, hebu ngoja nayo. Tupange upi. Ndugu zangu, mimi sidhani kwamba uhai unaweza kufanya kitu chochote hapa duniani. Kwa maana uhai hautafutwi bali mali utafutwa. Nimekuelewa vizuri. Ila amini, huwezi kuishi milele katika hali hii. Kama sote tupiganie kuitafuta hii mali, na sisi tupiganie kuilinda. Rogers. Huyu ni sana mwanamke aliolewa bila kulipiwa mali. Na baada ya kifo mume wake alilipia ile maiti ili apate visa ya kwenda kuzika. Alidika. Siwezi kuwa kitoweo cha simba kwenye msitu wenye msaada. Siungani nani. Uhai wangu una thamani kubwa sana kuliko hii ardhi. Hao ni sana tembo anayemungu kichwa. Acha mshujaa. Rogers. Kwa nini unashindwa kuwa shujaa wa kupigania furaha yetu? Wewe ni mwanaume ambaye nakutegemea katika maisha yangu. Na ni bora kifo kuliko kukukosa wewe. Nisikilize Anita. Natamani iwe hivyo. Lakini huwezi kumweka swara katikati ya zizi la simba na njaa kali. Tatizo ni mzee wako, mzee Mchuma. Najua kuwa tatizo ni babu mzee Mchuma. Lakini tambua kuwa wewe ndo baba yangu. Wewe ndo mfariji wangu wa mwisho. Wewe ndo furaha yangu. Na kusitiza. Hebu kwa shujaa ukupigania pendo letu. Ni kweli. Kwa nini endelee kuwa mfungwa kwa kushindwa kulipigania pendo letu? Sikubali kukupoteza Anita. Nitapigania mpaka neno langu la mwisho la damu. Lazima uwe wangu. Nafarijika sana kusikia maneno yako ya kishujaa. Hivi, mnafikiria nini juu ya kifo cha mdogo wetu Mondo? Mondo alinikuta hapa alipotoka kuchunga mbuzi. Baada hapo nilimtuma aende mtoni kuchota maji. Alipoenda hakuweza tena kurudi. Ni amtambui siri kubwa iliyojificha hapa katikati. Mondo amkufa kwa ajili ya haya mashamba. Hapana dada. Mondo hajafa kutokana na haya mashamba. Kumbukeni kwamba maiti ya Mondo tulikuta pembezoni ya mto. Na pia mnajua historia ya ule mtu hapa kijijini. Kuna kipindi maji yanakuwa mengi na maji yanakuwa machache. Na hichi ni kipindi cha masika. Mondo anaweza kama amekufa kutokana na yale maji, lakini sio mashamba. Yaani ninyi mjue kuna kitu kikubwa sana kimejificha hapa katikati. Kuna kitu kikubwa kipo hapa katikati.
Kama Mondo angekuwa amekufa kwa mali, tungekuta simu zake za siri. Kaka, kwa hiyo unamaanisha kwamba Mondo alikuwa na simu za siri? Ukweli ndio huo. Ila naahidi, yoyote aliyehusika na kifo cha mdogo wangu Mondo, yoyote aliyemwaga damu ya Chifu Mwiga, itamgharimu maisha yake yote. Likoko, nyuma sana. Ona kile unachokipigania, kuna mtu anakitafuna tena kirahisi. Wakati chui mweusi una uwezo wa kumrarua na kumfanya chakula chako. Hebu ninyambulie, unamaanisha nini maneno yako? Sijakuelewa. Likoko, lile ua wazuri tena uharibu pambo la kijiji chetu. Nimemwona kijana mtoka mbali kwa yenye laana Rogers akiwa analitafuna taratibu kama hataki. Wakati wewe unalivujia jasho, kaka, sikia nikushauri, una jambo la kufanya kabla mambo hayajawa moto. Asante kwa kunipandisha mashetani. Ni muda mrefu vifaa vyangu kujifanya kazi. Sasa huu ni wakati wake, inabidi vikawajibike. Ikoko, ukimkosa yule mrembo mimi nitakushangaa sana, nitakuona wa ajabu. Kaka, yule binti anafaa kabisa kuwa shemeji yangu. Pambana David. Mimi ndio Ikoko. Dada. Wale. Wow. Wow. Wow, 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 mwana wa bai, wow. Ah, yule Juliana. Mwenye dada. Ah! Ha! Mwa Juliana wajenda. Eh? Wewe. Pole ni safari we. Pole ni safari, ni safari we, ni safari we. Amba ni safari we. Kudala salama kutali sana we. Amba kutali sana mwewe ya mwewe kutali sana we. Uwe. Salama mayu wangu. Tetake sasi begu mpwe. Mbili ya yabiba tu mwenye. Aha, hatu. We, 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 we. We. Muhensa wa yinsa kandi li begu sule yu. Uwe. Ah,
Amuyuraya. Sijaenda jamaa. Julia mpaka leo bado mnapikia kuni. Eh, bado. Kitelesha la nyanja la. Tonge. Unajua mwaka wangu vazi imenyesha vizuri sana. Na kwa uzembe wangu sijalima. Najutia sana. Maana vijana wenzetu wamelima na wana uhakika wa kuvuna. Kae. Mimi naamini hao wanaolima ni woga wa njaa tu. Ila shujaa kama mimi nitaanzaje kulima? Hizo ni kazi za wazee bwana. Wewe ndonga. Lakini tuachane na haya. Hivi familia ya mzee Mwiga wanaweza kupambana kama kweli? Maana hata baba alijifanya shujaa lakini alikwenda na maji. Mimi naamini katika usalama wa maisha yao wale. Yale mashamba yote wangemwachia mzee Mchuma. Maana yule mzee ni hatari. Anajiita mfalme wa giza. Hakika nyinyi mnastahili kutumikia ndoa. Sisi. Maana baada ya kujadili maisha yenu, mnajadili maisha ya watu. Ni heri mjane alifua na mume kuliko mjane mwenye mawazo na upungufu wa akili kama nyinyi. Kani mbona familia yetu? Hivi wewe mwanamke unajivunia nini sasa? Sasa leo lazima ufunze adabu. Kuna nini? Kaka nimekuta wanatutema kaka. Eti tumwachie shamba mzee Mchuma. Sadia! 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 Washenzi wakubwa nyinyi. Mimi ndio Chief Mwiga, nyinyi ni wadika tu. Tena mkamwambie mzee Mchuma, kaingia sehemu ambayo uko siko. Wapumbavu nyinyi. Nyinyi mnafikiri uko wa Mwiga ni wa kiraisi, si ndio? Wajinga nyinyi. Mzee wangu, hapa kijijini tumevamiwa na kiumbe wa ajabu sana. Hiki kiumbe ndio ambacho kinazuia mipango yetu isifanikiwe. Ninyambulishe. Umeniweka kati ya giza, kwenye chungu cha giza. Nyambulishe nijue, nipate mwanga, nipate kujua. Kuna mtu anamsaidia Anita asiingie katika mdomo wa simba mwenye njaa kali. Sasa nitawezaje kukupatia uzao? Mimi ni mfalme wa giza katika kijiji hiki. Atakimbizana na kimbunga katika jangwa, atapotelea kusikojulikana. Hili swala lifanyiwe ufumbuzi mapema sana. Nitamkata mtu kichwa, kijiji kizima kitanuka damu. Atanyooka tu. Hajui kwamba chungu cha babu hakipikiwi chakula. Atatembelea kichwa miguu juu. Umependeza. Umenawili mwenyewe. Asante dadangu. Lakini kitu kimoja tu umesahau.
Dada, kitu gani hicho? Itamaduni sesu sashi Tanzania. Agwa mende ganufwere. Sio gatamaduni shesu. Kwa shia uvere mtumwa wa wajungu. Vanaviru wa wira kinangangi tamaduni sesu sashi Afrika. Agu ruta mkatu usa manyaka gahu agu. Dada, uo ni ukoro ni tu. Acha ushamba bwana. Ngoja niende zangu mimi kwa likoko. Ha, Juliana mwanao. Juliana, bado wanaji kwa mwanao. Mwe abajungu vikutunanganga hapa. Hai wewe, mwanu Juliana mwana wa maisha, wanaji huyu. Wanaji kumwana. Mwe. Abuyoni. Niko kompeni. Mbona upo hivyo mimi sikuelewi? Nimetoka zangu mjini nikuja pa kijiji kufuata tu zetu mjini. Wewe, nisikilize vizuri. Kwa haya mavazi uliovaa, sahau kuwa na liboko. Na mwanamke wangu, mpenda kuliko unavyojua wewe. Ila sio wewe malaya, ambaye umekuja katika imala yangu ukiwa upo uchi namna hii. Hapana likoko, useme hivyo. We, kuna mwanamke wangu ninayempenda sana, anaitwa Anita. Ndio ambaye anafaa kuwa na likoko, na sio wewe. Lomba njamburi sisi mbringa zako uondoke katika mji wangu. Nisikilize vizuri. Uwaspendi kulia maneno kwa sababu hata uso wako unanipa kichefuchefu. Sasa sikiliza. Naomba ukongwe hizo mbringa zako urudi ukakua. Hapana koko. Wewe. Kaka yupo sahihi. Tena sahihi sana. Wewe sio mwanamke wa Kiafrika. Ninyi ndio mnajifanya wanazuoni. Mnapokea elimu kutoka kwa wazungu, mnatuletea hapa kijini. Hii sio tamaduni ya Mwafrika. Wewe ufai kuwa shemeji yangu. Shemeji. Ni sio shemeji yako. Wewe ukwenda kumuita huyu shemeji yako. Ila sio wewe. Sasa naomba uamshe hizo mbadiliko zako na uondoke. Uwe napenda kuongea mara moja mara pili vitendo. Amsha mbaraka zako na uondoke. Utaki kuelewa si ndio? Ujue Kiswahili si ndio? Kata subiri. Dada. Mwene. Mimi naomba tu nisaidie kitu kimoja. Naomba uniombe msamaha kwa likoko. Hivi unakumbuka siku ile nakuita? Julie, Julie ndugu yangu, Julie mnanga na wangu we. Tina, uliniona mimi sifai. Leo hii unaniambia, naomba uniombe msamaha kwa likoko. Mwene. Lakini dada. Wewe, naomba niache nifurahi kwanza. Eh? Ha! Bana naona mtu mwingine atahisi kama nimefurahi kwa yani jinsi ulivyo na jina la mwanaume likoko. Ha, bali wewe mwanaume likoko, wewe lidudu. Sasa hapo sijui mpo wapi eh, mtakakuwa nini wapi huu mwanu likoko? Mwenyewe amekufa ameoza kwa Anita, analazimisha penzi ambayo mtu mwenyewe hampendi. Alafu wewe jinsi ulivyo kijijini hapa kupata mume. Sizani.
Lakini dada, si unanisaidia tu. We, mama ye, mi naomba nikuache ubaki hapa. Mi nataka niende shamba. Usikanichelewe saga iju walikuire hivyo. Kwa hiyo utabaki hapa. Chakula kimo ndani. Inyanja na siri mukati umo kasanaga kipemba. Mbaku titi pale. Pamongu kabadili kitabia inu nayo kitufuari na menda gana gasimanyi kago. No! Mana tandanje nita nawe kumajarubo. Ambu winyira geuhoro. Aya mama kwa heli. Aba nyungu aba makumanganga le. Afadhali nimekukuta wewe mwanamke. Umgu naona hapa ulikuwa kuja kwako. Julie, ni wewe au ni mtu mwingine? Unajua ni miaka mingapi hata salamu? Aya yote mimi hayanihusu. Ila ngoja kwambie kitu hichi kimoja. Achana na mpenzi wangu liko. Haya maneno yote leo niambia umefikiria? Umetafakari? Hivi ulikotoka waje kuzomea? Wewe juli sio kuvaa hivi. Badilika kimavazi, mwili. Juli. Sikiza. Huo ni ushamba tu. Ile nimeshakwambia, achana mpenzi wangu liko. Lazima hivi ndio kufanya kitu kibaya usitarajie. Mimi ndio Juliana, mtoto wa mjini, tofauti na yule wa kijijini. Pole. Mimi sitembei na Likoko. Umeelewa? Na mpenzi wangu, mwanaume wa shoka, anaitwa Roger. Ukimwangalia mwenyewe utamtamani. Mimi Likoko uchafule mimi nitapeleka. Uchafule mimi nitapeleka wapi? Kwanza ni mwanaume mwenyewe analazimisha mapenzi. Na unaweka kulazimisha nini? Sikiza ngwambie. Hayo yote haijalishi. Ila habari ndio hiyo. Pole sana. Ah. Siki manyama nyama uzembe yake hivi. Da. Sio mbolea tu. Hii hata isipokuwa na mbolea inakuwa na nguvu. Tunasema. Adam. Adam. Tunasema na nani? Nimekuja hapa. Kuna kitu nataka nikuambie. Nita. Ni bora mkubwa anayekonda mboga kuliko mtoto anayedokoa mboga. Anita, hii ni vita kubwa sana. Natamani iwe wifi yangu, lakini kuna maiti yako mbele yangu. Achana na Roja kwa kuokoa uhai wako. Kipi bora Sakina? Binadamu kufungiwa na maiti ndani au kusikia harufu ya maiti afu uone iliko? Ni heri anaisikia harufu ya maiti, maana ana uwezo wa kuikimbia harufu. Nadhani mpaka hapo umepata jibu. Mimi nitabaki kuwa wifi yako tu. Alafu ni bora kifo kuliko kumkosa Rogers. Aya, shujaa kupona. Nasema sana hii miogo. Hii miogo? Eh. Sababu anaituza. Kila siku asubuhi mimi chimche miogo, chimche miogo. Si miogo, mimi nimekupa hivi. Hapa na bajeti nzuri sana. Ona hili kabare na hapo hili na hapo kabare. Hili ni kitu kingine. Mwanangu hapa. Mwanangu hapa.
Chifu Mwiga, kabla ya yote naomba usalama wa maisha yangu. Nimekuja kwa sababu roho yangu inaniuma sana, nimeshindwa kukaa na hii siri. Kikoko alienda kwa mganga na kipewa mashaiti kwa sababu anampenda sana Anita. Mashaiti hayo aliyopewa apeleke damu ya mtoto mdogo Chifu Mwiga, ananiuma sana, nashindwa hata kuongea. Chifu Mwiga, sitamani hata kuendelea kwa sababu inaniuma, nashindwa hata kuongea kwa maisha yangu. Atakuwa kuni hali gani? Ongea. Nilikuwa mtoni nikienda kuvua samaki, lakini nikimwona Likoko kwa macho yangu mawili akimponyea unyama mkubwa sana, Chifu Mwiga, naomba usalama wa maisha yangu, angalau na mimi unitunzie hisi.
Nauliza, leo ndiye mwingie kwenye shamba nani? Mimi mwenye shamba hatumjui, ila tumepewa kazi na mzee Mchuma. Mjinga wewe, njoo hapa. Hivi kwenye hivi vichwa vyenu una akili? Nauliza. Kwa maana unaona usikuelewe. Tawezaje kuliacha shamba wakati pesa zetu tujalipwa? Timka. Mimi siwezi kutoka kwa sababu hii ndio riziki inayofanya mimi nakula. Sasa nikiondoka huko shambani, nitakula wapi mimi? Kwa hiyo unajifanya mbabe, si ndio? Hapana. Na kwanza unajifanya mbabe? Sogea hapa. Sogea hapa. Na sizani kama kuna yoyote anapendezewa na kitendo ambacho anakifanya chifu mimi katika kijiji hichi.
Nauliza leo ambaye mwingie. Nauliza leo ambaye mwingie kwenye shamba nani? Mimi mwenye shamba tu. Mimi mwenye shamba tu. Ndio ila tumetoa kazi. Jinga wewe njoo hapa. Jinga wewe njoo hapa. Kwenye hivi vichwa vyenu, una akili huko? Nauliza, nauliza. Tawezaji kuliacha shamba. Pesa zetu tujalipwa. Pesa zetu tujalipwa. Timka. Sasa nikiondoka huko shambani, nitakula wapi mimi?